Naitwa Ann na nimetoka kaunti ya Uasin Gishu. Nimekuwa nikipata hizo messages za eCow. By the way, hata huwa sizidelete, ninazistore. Maana nimeona ni za maana. Especially hata wakati ng'ombe yangu iko na shida yoyote ile, nina refer, kozi kwa zingine huwa ninaandika kwa kitabu. Kozi hata nikisoma siwezi zishika zote. Sasa wakati ng'ombe yangu labda imekuwa mgonjwa au kuku ama anything, narudi pale, nina refer venye nimeandika na inakuwa rahisi kuichivu. Yeah. Okay, faida ni hizo. Ambazo kwa kweli, jambo lolote likitokea kwa mifugo zangu, huwa ninarudi tu kwa iCow. Kuna messages ambao wanatuambia kama uko na anything unataka kutuma, kuna namba ambao tunaambiwa hapo kama ni maneno ya foot and mouth, Newcastle, natuma, then inakupa majibu na inafaidi, unaweza kujua venye unatibu mifugo yako. Mimi nilianza iCow, nilianza kuiona kutoka Feb this year, na inakuwa ya maana sana sana sana. Sasa za naitwa Nelbert from Uasin Gishu County. Hii mambo ya iCow hii imetendia almost 2 years now, naelekea miaka mbili sahizi. Kwa vile nimesaidika sana kwa huduma hii, imenifaidi sana. Nilikuwa ng'ombe yangu ilikuwa iko na ng'ombe wawili, lakini ng'ombe sikuwa na nini chakula hii ng'ombe. Kuna hii ng'ombe ilikuwa tu nyasi kwenda hapa na pale, kusumbukana tu na kuna hii mambo ya magonjwa tena. Sikuwa na nani ya daktari nini, lakini kwa vile mmenisaidia, nilipo subscribe hii nini tuma, nimeona faida mingi sana. Nilikuwa na produce maziwa kwa 8 liters baadaye, but kwa nao imeenda mpaka 15. Naenda mpaka 15 na bado inaendelea kuongezeka. Sahizi inaelekea tarku 20 sahizi. Wenye wataweza kunisikia na washauri hao sana waweze kusubscribe hii huduma ya iCow. Kwa jina ninaitwa Purity, na kwetu ni Gatune na Rumoro Kiamathaga Ward, Nyeri County. iCow niliingia mwaka wa, wacha niseme niko na kama miaka miwili na nusu, na mimi ni mkulima, ninaweka nyuki. Na sasa tangu niingie hapo nimeweza kujua vile nyuki unaweza kuattract nyuki ziingie kwenye beehives. Pia mimi ni mkulima wa dairy cow. Wakati niliingia nilikuwa na ng'ombe moja, lakini wakati nilipata mafunzo kutoka iCow, sasa nimeweza niko na ng'ombe wawili, na nimepata kujifunza jinsi ya kulisha ng'ombe wangu, yani different types of feed, different types of salts, mineral salts, na jinsi ya kufanya jinsi ya kulisha hawa ng'ombe wangu, kwa sababu najua nilikuwa nawapatia tu tuseme napier grass hata sana na nini na majani ya mahindi. Lakini tangu ni funzwa na iCow nimeweza kujua kwamba lazima uwe na upatie salt, upatie maji, upatie chakula tofauti. Kwa hivyo imenisaidia sana. Wacha niseme kama kulingana na magonjwa ya, nikiona ng'ombe wangu wako na ugonjwa, si mumekuwa ikitutumia masimu ya madaktari wale, tunaweza kuongea na wao. Na pia nikajifunza kuwa sio lazima unini, sio lazima tu ufikiri kwa kichwa zile utanunua hizo madawa, unaweza kupitia kwa veterinary na utaelezwa vizuri. Kwa hivyo wacha niseme kupitia kwa iCow ndio nilijua mtu wa veterinary ako na maana sana kwetu wakulima.